inaoko inaoko noa o ema noa di megwe noa o inene burume oroka bia o ema noa di megwe oa o inene dama oroka bia o ema noa di megwe oa o inaoko oroka bia o ema noa di megwe oa o inene burume oroka bia o ema noa di megwe ndi bayi na weli no wonka na wapo no jobu Emmanuel, Jobu, Monaco, Nunuanka, Naponke, Yellow. Emmanuel, what is Womeli Roman? Who Yabu, Keshi, Yellow, to leave Emmanuel, what would you have remembered? Napo, Molunya, what I want you? Emmanuel, Jobu, and Amos, and Namuji, and Molunya, why Yanoa? Emmanuel, what do you make? Or never more. Well, indeed, Jobu never more. Emmanuel, Let's book a camuja, muji to leave me easy in a bed. Mano, what do you make? Only one Namolo mobum, one tawan yazio. Emano, what do you make? As we shan't in one in Kashin to leave and then no one in it. Emano, what do you make? We shall remember Nabom, one young one tawan yazo. Emano, what do you make? Jabutio Coco, Alu, Emmo, Noa. Emano, what do you make? Nabu Noya was in Namabemo, Yabuzi Samawa. Emmanuel, what do you make? Well, one uncle don't get in a little limb, Ozano. Emmanuel, what do you make? Well, we shall remember Nabom, one young one, and one yazo. Emmanuel, you always use a job who up your sin that you only an amma. Emmanuel, what do you make? Oh, wow. Inaoko noa o Emmanuel wadi me Akwa wanya nebeludie nya bo akwa bo akwa lele o Emmanuel wadi me Abu wanya na muludie bo amu onye melupe o Emmanuel wadi me Toshi yele we akwa di mo di mojobu o Emmanuel wadi me Abu mu wa biko na momolo wanya o Emmanuel Jobu we si nya keshi yele na anwe go mu go nke nwe o Emmanuel wadi me gwe o Keshi yele ti okoko Emmanuel, what Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel,
Emanuel, to Munyamu, to Munya can run no one. You to Munya can run Munyamu, Shelo Mozova no one. Emanuel, Madaka, Zusha Bonatone no one. Emanuel, in the great in a never Emmanuel, what is in a young one? You are born a Kamale Noah. Emmanuel, what you know, they knock up, Mada, they want to get Immortan, what they knock out, you who more want to know what he met whenever John would do no year. Emmanuel, what he met where? In a never Emmanuel, what he met whenever John would do no year. What he met? And what cock or corner, and he met what he met. Yenwa onye vulushima ya Yenwa kokoko amuno teji Wadimekuwa Wane mwanu ibone nye mudu Wadimekuwa Kantira kalabuwa muna shiba Wadimekuwa Sami wobu ona mwona goga Ina anuzi wukola liganyi jeje bodu Wadimekuwa Kajewe negu na kaduna Wadimekuwa Yenwa Wadimekuwa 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 Chairman Timba Northern States. Wadimekuwa Okanga Wadimekuwa Yenwa Onye Hulushima Wadimekuwa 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 Kerele Medi Wadro Keke Bule Goma Wadimekuwa Ngadi Kanyike Mepo Na Shiba Wadimekuwa Mili Diokuwa Na Nyike Neluge Wadimekuwa Mwegu Kaduna Kanali Mujonu Wokoye Wadimekuwa Shama nilosi marketing si Mbyanulekuwe Yenwa kokoko wana nyibyaluwe Wadimekuwe The sister company of more Franya Project Limited Mbyanulekuwe Yenwa kokoko muna jiba Wadimekuwe Mchefu loso kolo determination Mbyanulekuwe Mabiko ima mune guneme Mbyanulekuwe Shivuko wambaku Mbyanulekuwe Mbyanulekuwe Wadimekuwa Yenwa ode juri Wadimekuwa Shizyo hita do na nyino kuya Wadimekuwa Imalapu na nguo pia shalo Wadimekuwa Kendu kanyige me madamu pino anuwe Wadimekuwa Anyebo kisi adiso adye kamu Wadimekuwa Anyebo kikilifu pia na nyino kuya Wadimekuwa Maika lungwa nebo no iye kamu Wadimekuwa Kendu kanyige me madamu no teki Wadimekuwa Kena le mure mondo wa mokugo Wadimekuwa Ewili atibia na kalu wakana Wadimekuwa Wangulo dive nujatono nye maoto Wadimekuwa Jaduka yige mebune gune Wadimekuwa Kela meti wako yonye yitane bia Wadimekuwa Kanyina ginolia mune gune Wadimekuwa Egede mawa muna dila Wadimekuwa Edila bo imo Wadimekuwa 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 Matu onye na nyike ne lobi Wadimekuwa Kedu ka nyike me mune gune me Wadimekuwa Godi awusi na nyina agbagi Wadimekuwa Onyo shisha ne worobu iwo no wawe Wadimekuwa Shadi kobi wanka kwongu bia Wadimekuwa Kanyina ginonya omote jinji Wadimekuwa Yenwa gosi mwoko e na nibo Wadimekuwa Fiale si bia o na nyino kuya Wadimekuwa Kena lime buke wangwano bino Jego ndioka mune guneme Mune guneme o Wadimekuwa Wabe kwenshi wuko na mba hobi anu vya Wadimekuwa Yanuko lalige mune guneme Wadimekuwa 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 Wadimekuwa, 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 Wadimekuwa.